Zeta mea, nuele zako zeta mea. Zeta mea, nuele zako zeta mea. Hatakubali Mungu ufie mikononi mwao, atakurehemu hakurejeshe tena. Wow. Much nani msense vitu kama TV finally niweza kuoka. Amen, I'm good and I'm good. Long time too. Long time. Indeed. Tulaona na 2016 last. Oh my God. You like seriously? Of course, yes. Yes, 2016, Dream Mimosa. Wow. If you remember. I see. Yeah, thank you. It's quite a long time. Long time. But I thank God. Yes. I'm back. But nitongeanga imo vya. Yes. Nimekita nisangi na ministry. Amen. Yes. Tuma ipo njia. Yes. Ni wambatangie. Amen. Musa isa nienda ukethe isetu ane akiliso Yesu. Mwana wangaina ata iwe. Amen. Hallelujah. Amen. Umundi tuwa chumwa. Ni mudhenda museo. Ulange utupiki watu nenga. Tuwa vikabanduni bandi. Ni wa station yitu ya Kamba TV. Na niendo mudhocha. Uwe balawe katika nyumba yaku. Eitha wiki ito earphones. Utuse ese katika barabara nundu waku that we digital you. Ndiya seondo wangelange wasya. Nito wazipora Eric. Mwini wambadhi sako mutaya ngai. Na ni mutangie kiliso ni ngai. Tayo ni wako. Amen. Yes. Amen. Ni wana producer wangu ule kwani nzipora kumjua hizo vitu nishike mkono hai lakini kwa apology ni ndina ambia si actually na ningi naye my first album naye ngai angu ate koko sure. Na ni for sure ni ngona ngai ngu ate koko kumbe kila wete nichoneanga wanenga sure. Na hisi nishike mkono bwana, nishike mkono bwana wangu Yesu. Hai. Mboy actually the first song ya nishike mkono na so far so good ngai nungwete kuoko. Amen. Yeah. Thank you. Sipora tamu. Kuma unaipo njia na nishike mkono kuko mtakalo vikite kwa oyu. Nywele zitamea. Zipora. Nichali nizipora hivire ndoko manasio. Tamu. Yeah. Weyuta nzipora. Eka yuka nzipora naka 1GB. Yeah. Weyuta nzipora. No nasie nyeta zipora Eric ama Martha ni kiveti na nina mzee ambaye ni we Eric na katika ministry yes. Kwithe ana challenges especially ila we na family yeah. Ni kwithwa museno kwenda with the times yake siana still nsi kwenda see the na times yasio na nomba ka uma balance so ni dhito nina ibinda yomo takiveti ndia sia niendanga ya vikia kuondeda wei sithia ndina eka yes. Ndikase musi wakwa na ndikase pia ya uduma yes. Challenges nando wanakuwa sithi tona kuitha sivo no ila sia kawaida ta niwezi ni ukuendaga katika uduma sure. Uweka ata kuhuno nasi in another way to challenge but ni nzie mwaku ni encourage ni vange taniki veti ni vange ndo na kuthuko manga yata ndo na kuika hata ni with the family kwa niende nesa no nasi ni sindu ila sini dhanga asya ukethia my husband nuko na nithe nake katika nyumba na siana still nga umalu kara so no mbaka ni vange challenges sino sasa kawaida chole no nasio yes yeah. We kanisa lawe mwana ta Mungu wetu yeah. we na father wako ule ni spiritual yeah. Father yes lakini in Zipora we mhuduma everywhere and there yes. Kama ndo mama pia tukana 20 ndizi ombe tukata in leto yeah. Ubalance yana na tukio kisekuja at least wa kanisa ni miaka mingi nini ba nini tayanga balance like now my church ni AIC upendo madhare AIC upendo ye madhare north tuseye tu ni branch ya AIC Zion yes. Our main church na katika avo ni dia ni member wa church ni o kiveti cha kanisa ni o member wa praise and worship ni o member wa choir sio ndio imagine no siakwa lakini ndata api ukisevia
Ta you know kakukuta yuni ni senidhani AIC Mavuko. Yes. Right now na umava no AIC church. Mm-hmm. Lakini the next Saturday, Sunday, yes. Na ili nani katika church yakwa. Mm-hmm. Nikuza madhabahu ni asu ni wono osia upako ulawa ya hali ya juu. Mm-hmm. Nikina nuko umudu mia. Mm-hmm. Pea bala nienda madhabahu ni lama itunumasa ndhembo. Mm-hmm. Na ngea ngai. Na unyandhea mwendo nikanayo ungamia mwusi wakwa. Yes. Na unyandhea mwendo nikanayo ungamia. I mean silonge unenget. Yes. Angaya mwusa ndaya. Kuna mwenye kuhina oju, wana timu minu, wana timu kwa tuenga angaba ini. Wadhi kwenyele zako. Wadhi sutuende, wadhi ufutikoto kwata, yuti ambo kwata ungi. Okay. Nuhu tuta ndutu elesia, ni message iba. Nuhu ene uyo mungu wako liyo kulu, imo flani. Kwanjibili kwa wakumu, zikope, meni nzusi ume, nisi iba. No. No, gina we the way kironi, no, ino yu somo. Gina we tia kiruwa, kina wata wazi weo. Yes. Nesika na unu wazi wini bini zbora, lakini ni tina ugini wetu wa ujumbe fiche. Na tumi wa desu ya kiswini. Aha. Mwena kwa wazi wake, next na kumakuti hedi ya dini wa kilu. Unu na ini mautumani memba ingi nisi ya kananga amini wa masomo. Kini ini, ingi soma. Nibuwa na hini wenu kwake. Ya. Na hini, nizi tu nusuku nubandu, tuwete zipi, tuwete, ona ma produce, kwa zoe kamera nyatinda. I'm sorry, nukula naenuke, nitoa kwa tuwe ni msiba wa my yeah. mother-in-law, mamulose ete Eric, my husband, tutiana, wethi ya, ndia initoma kumanage kuka. Yeah. So I apologize, na hizyo kitu minaisio mundi, nongi nanuke. Thank you. Yeah. Asasa, kwa kuproduce ente, nika kutu kwa tuwa tenye mbidi wakilu uriki, cha utai. Wina kwa kipanda siku mbwa miteka 1GB ni kukwitika. Ndi ya notumani hejo kwa zanambani tuyo tumani mkuvi. Kana kwa isi kwa fan page. Tuna ni kamba TV. Like the page hili na wani wabu. Ndi ni mwenda ndiyo sa utumani minufili ni wa mitambu yitu ya kamba TV. Nitu sepe vete sina natika mbwa. Etela. Etela wanda kwa kupanga yonu kivinyo. Etela. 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 Okay. Thank you. Ron. Yes, I'm watching you. I'm going to say UK. I'm from Kabisa ZP. Yes, I'm watching live. Na am going to say. And again, kisauma kuweni kaunti. Get this report sana. No, yumuya ni congratulations. Anga dima sana. Na mba kisiale. Amen. Thank you. Umundwe nwane pay the mawa gube nda nenge challenge. Oh. I'm a challenge. I'm a challenge. And you know, do more as well. Well, yeah, that's it. To bet. No, to bet, yeah. I hear that you. That's the business, yeah, what? Thank you so much. But you know, my song, they don't disappoint you. Oh, my time, awesome. Thank you. The border, the new ministry, we have music. When I'm a mom, you are me, I am a Mundo yu peke tukime unu okeri, bora. Pe biti ila watu kuni ya bau iponjia. Okay. Kini waka watu bindui ya kwa mbili na etela tu. Yes. Bindui na etela, wabindua ya etela, etela. Yes. Ya etela, dine yetla yu mangala nyoni, ene wambili ya tutisa togoza. Wambili etela. Ya etela. Yuwa watu bindui ya ikina yu. Nike ndombe ndini yu chuto mamiji yu. Uwe peke lato mamiji kazi bora. Okay. Mungo, kwa hile peke hata. Katika ministry no nasie niboye tangaia andethie na my emu yakwa
nini biki ando ingeno wa vomoseo. Sure. Nibangite udhuku mangai. Kwe kusio na kwe kudhuku. Amen. Mabinda maetikila na mabinda matea kuitikila. Sure. Ila mundu ungeuto makwitha ayona ndea kuikanesa kila kiwa muendesia. Lakini ndia ndani muendesia unga yeweka. Mm. Nibangite udhuku ma. Takitai. Zipara ndo kule kule mfanyo. Na ndo mbio ikanayo. Ndiye nga uumbe leze kote kangu. Ndendo yes or no. Zipora umutangie. Ni mutangie. Ndo kule kule na ni kule na ujani. Na mbuzia yeze na padali. Don't exaggerate. Ni kule ozipora. Ilo we have those things ya trebe iyo. But I'm Dios. One thing, thank you. One thing, congratulations. God has born. Amen. When you go away here, 100% the best. Amen. You go to your auntie, but you kiss your mother. You get that work, you get a mungu. You have a family. Yes. One being and the person who asks you, when I'm a mouth down the poor, Siana is here when I'm a mouth down the poor. Kimpila wa kiwi yeta mutangi wa Yesu na ndoa kwango aba ndoa kwango wagezo kisa kwa yeno kisipo kindu kimweno nasi ni ngutungia ngai mube anondoa family yakwa na Zipora Eric ni mutangi yena ni mwini ambathi saka kumota yangai amen na ila neti weni kudha ndine twa wini wa kwa tiwa ko sure wini wa kwa we nangala mambingi muno no ka cost my mom lo anzi sure na no nasie maundu ni moka ni kana makone ngo ya mundu atulike ni kana ndakasi yake sure indi kindu chambe ni ndo tungia ngi ubela na kwa tiwe ni sindu so odho tiwe topic imbete tabandu ni ba ni mugwati ni choki na ngule no jaji ndienda kumilikana sure ni ndo huyo kweli na ndienda ileke akitunze tayono tayono wakwa but nina amanie kana nyezipora ni use muliku na use usunye na amanie nyezipora Eric ni use muliku amen na use wa mino tula paido amundu au kusia amen ila na komanie na kindu ki utavnye na family yakwa yes I thank God on Eric Eric ni wese umo wakwa na eka Eric nikwitha Eric ayikomana na kwa ethie niendesie ministry ni omwitu lakini ukitha ndia ena unyalba so ni wewe sikicha kwa kwambia wadi wako Eric ni ambo guy a humble man utaendelea ndoto mbingi but ukinu chambe ni wewe ochamu kuna hata mungu definitely tamusei definitely lakini nikwitha ni wewe umu wako na ni wewe uwezi mboka wake ni warati onde the certificate yes na kila Eric waambie ambie when we use muliku na bayi ngwala ndumenda moke mautulie ngone kana ndukathuko ngai wakwite sure lakini Eric ni wani encourage ye naambia ilote sikini mundu baba bayi mundu akongana naku sure obasi ato na ningu kwata kwa kutaba nendo yangai amen na songiwu ile ingi nditoma kueleza beyond that, but nye, ndivo nise uwe kwa andu. Nikuitha wea andu meno ukusi wako. Mesi bala Zipora Eric kwa ambiye. Meto makunya ukusi wako. Umundi wanunye kangu yeleza nyeju. Pea andu matu wana kukila maka. Kana kau, kabikitu wano kondwa mata imangai. Tikuitha kwa nye nikithito kingi, no nike havi tita mundu muka. But, ngai akitio mbiki ya chendesyo bewa andu ingi. Chendeso chuni chwa ngai unengete. Na ni chonde mbe anacho. Na bimu undu tono chunya. Nikutha na ningwe ni ngai. Thank you. Yeah. Nenda kuiwa undu. Iteki ya kuiwa osiwe ata. Yeah. Kena wetu kwenye njuku piloka kwa huku. Amen. Bebe ya mweleza kwa unenda kuiwa unise. Chao nenu nye kuiwa unise. Chao nenu nye kuiwa unise. Nyele zitamea. Ni wathi ulani nilekile the latest song. Yes. Uh-huh. Na ni katika ministry. So far. Nye ni ngoma nita na andu inge, mena itausi ango. Sure. Ni ngoma nita na andu mena mesi, na imesi na madhina. Ni ngoma nita na angi mawaye. Yes. Ni ngoma nita na andu masonge we mivaka na maka venu idhakasio na maka aninga. Maka andabi isa singo. Na niwona na anengwe messenger nywele zitamea. Ni nenda kuwete andu chenini. Na nendo matuma wala pe Samson, undu mwonye Samson ayambiwa. Yeah.
Samson aina ndelila ni wa mukenge thisene sa na amubembele sana akanata banyebino wake bala umete nyine nenda andu masoke bibiliani makasome misomo la baibola etina bibilia ba yondo keto twete ayolwa wathi uyu na nenda kwa siati no mudho muiswani ine nzwe sambo demba mungu kwando la makawida no moneta nzwile tenenge toninga igosienza ikamea chonzi ani nginzio lakini nyamwene nenda andu masoke ndine karumu nika ngoya ndine maima kalikana kana Samson ila wenzi wenzi yesi yake yes. Wasomo bibilia nokwanza nokona hi pe bandu ngai wa muboye na amwiza na ila nzi yesi amete ni si ameye ona kutoka ndai na meza ona keda ni wayo mutona nge nyine nenda o ka portion kau urejesho nyine nenda ndumoso hi point yai kana bena kutungiwa pena kinu chaku with the wise o musi waku madina maku Siana siaku uduma wende si okitha wona uteko uteona wili. Yeah. Nenda andu mama nekana kwina ngai wa urejesho tena. Sure. Na tikuia moko ni maadui maitu. Odon Samson wethie aikuia. Biblia yembia kana andu muomba ni mamuthekeye. Sure. Oundu andu makete kwika oyu ila naiwa kaindoka kawani GB pandu makweni karenji. Mekita kuongelela sindu makongelela yindi thukethia makunie kana kumamina. Yeah. Nyene ye ngai andethe ndiko kita mundu si onoma. Ata kwa vyote vile ona wanu me charging. Ngathuku mana ngai ngai andethe. Nyene boye tu. Thank you. Kudiso. Yeah. Rwani nene zetu azime tena. Exactly. Na kudi ya dhini makinungu kiki. Yeah. Kama tiki ndio kwa yule kwa sababu mambo mengi ya mtumite na mapuite ni kibali amen thank you so much kama asisi makamba tv na nini pata na mitano that's why nini baba again drumbo nywele zetu zime tena wapi wingi bit hii kaka haina na kaunti bana isonga wewe hapa bangu hapa tukiti sana kuna sipe what we do what you do uzu by the way your name is ya thini ba Zibora wa trend yesi ya thini. Oh my god. Tekani zomun ni ingele kusia kwa mudisha ngomali na kumi. Kundukuru wa chanza so. Noni kwa hiru chanza so. Na mamu na iwe mahenza so. Wadi wagu wa. Pekwa yukilele ino wadi wa kwe mboka. Masunga kwe de makina. Ona ume wako mema tatiki. Kwe mboka. Kwe mboka. Uwe zile yose yi. Kwe zile mboka. Okay. Lika wadi tu. Ya. Yani. Kaki chobo ya ngaituwa kwenye. Luku maonga inye ni real. Albanas ndi na ndi kaninda ne ndi kintu kicambo ni ndumya nyamwene kibose thayo wakwa na nami na kwina in fact nina onene ni studio ngamba kwina ngaiya for nothing tu nendo nenda e feeling ya mino ngwata ngaina nika ndilekelia ya kilio yo makwata thank you ni thani kitu ekatwambe kuthi wathi nusuwa latest ni wende unai wathi wa video nzawe ya chuma ni chuma mbogo mbetundi na mitambo ni YouTube Kamba TV ni tusiokedeti Zitamea nywele zako zitamea Zitamea nywele zako zitamea Hata kubali Mungu Ufie mikononi mwao atakurehemu hakurejeshe tena wow. Amen Hey Mam Dorcas Ndambuki all the way from USA to Boston our wow. Mom said thank you so much you know I said watching and blessing hallelujah Amen. I'm telling you thank you so much Mungu wako tuzi madam one who are doing what kopi ingwa kwa meomba ona ndelesa Kuyamba usi, mwea yeswa, ambikie yamba. Yame nene yani. Thank you so much, nene. Nuluwamba, utumane lagu wati jine, no soma tafadhali. Mike Moses, yase watching from Chulungu, Saidi, Sia Kivani. Ulongi ni Paul Roy, yase kabisa Mungu atagurejesha tena. Amina. Wengi Mike de Kavonzwe, yase watching Paul. Yasiaka na kwa 1GB wae nina mkota lusini ya kwa wina zipora batuko kumina vimweni semba mwako ya kwa wano kwenye kwa niyo siyo tutumeka hati chukoka bas ulo mili Justus Ngumbi yase following nina kusia moja Festus Elisas Mudeu yase abisa yasina kusia Iraq Paul yasiaka na kito wa Ibali Amina Elisa the queen girl yase show yuko on fire nge this is for amuno nge kalibana mbadisi yake nge kakavilo kabimeko kwa kaya mwagima
Tukida tudingi the imwe leo ni leo kujibi unajua au jui chao unakopa ni wana tamu kongo ni yaguito we haji none mwe kanya ndia mwe mwe ina tango kidogo ni madenge kidango umo nene kidogo mano nage long ni poi umo ndi namanji nga kuma nangwa rangu acknowledge oh yeah long ni ya sengi kwa kule Zipora hii kana studio yake Evingwa wendi. Evingwa wendi. Okay, tuwa maoni ningi tuwa nasie. Mimbi monetani una studio ya. Kwa palangu ni amba tisi yako. Maa, tiyo bingwe. But, katu iki yanga isu niso the next project. Amen. Yeah, na there Eric. There are so many people out there in need of a mentorship. Oh. Tupora, we see union jesi, ino utakwezo maanda mwede nomi. We see peo kuzi wako, nene, ndaana, baish wako, nene. Owa nenga ni lao jimi yangu. Kana wana randa yuko? Ayuma. Yuzo kwa sosu ito wenda. Ngo create time. Mandala na kundo otu nengo kwa sosu. Nye wale kuzina yika lanza. Ngo create time nundu. Kususu wae kusu wae mwito sana. Aijakuwa raisi kwangu. No andu no mwono nundu niende makona ata nambi iye u. But nimepitia. Nini silite katika mwaki mwingi. Ona wasatani aenda huko mbukita kwanza ingesia ndo makatumia wa makasovyo maskando mamba nangi lakini kaulango mnitau kaula nunete nonete ngai yani satani enda kusisia okila yani anyway but mwana mwe yume nyindi mwe yume nimepitia yeah but nundu nikuta noneto kilio ndiye enda kusisa bo nisiaitembe. Thank you. Genesis Zipora, Muno Zipora, you are my best Kamba gospel artist. You are the best voice and you are good composer. Amen. To meet Samuel to us at our Aloska Wakitise. Wa asini mabesi asini mabau wambau mambu wane kanoti. Asini alama ambeta Zipora mwaniki ila na yemwitu. Ndo my dad yetu wa mwaniki, wewe ayota mwitu wa mwaniki. Yes, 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 ekitise. Exactly. Thank you so much, nundu wa kutuilwe. Lolo ngini, this must mongelea sengi, this is Zipora sana. Ni with this, ni ufangalo kusia pipeline. Yeah. This must mongelea, thank you, uni mwenu wa mwene masabu. Oh, na Jaki. Wa salivia sana. Ni this must mongelea. Kue kana kawa kwa. Uwe. Jaki, yeah. Kwa hivyo, nuna hivyo na yes. Thank you so much, Zipora is talented sana, and we love our ministry. Amina. Thank you so much. Zipora, nikienda Mungu am maintain that content ya kuya music. Yeah. Kana we Mungu nenda kuina nje. Yeah. Pe qualification ila Mungu ile kuya na sio nikienda Mungu am maintain that content ile kuya. Yes. Nikana utrike we see that no we remain katika ministry na for a long time. Kinu cha mbe amba kutangiwa. Utangiwa cha wo. Na wili katika ministry. Uitha wina target ya kunichau, ni kukwata mbesa haka na ni kutaba ni obomo siyo. Ni ukaenda au kiwa ni mundu, ni na kendo, na nienda uko tuine kuondo, ukadhi. Itha wese wenda chau kati wa isu. Kila kingi main na kituoma kutethia mundu. Yes. Ni kukia nai. Amen. Albanas. Why? Wona, tuaina, tuteno, seleke. Kana njuga nunga mamazambau ni na umabani ende to mumbasie tina. Ilogi. Ngai ndae kwenda kiu. Ngai wona wamwekalila we no lothe na nyana na mama tambao na mina kuna Tazipora Eric. Yes. Na ndi nokola Eric wakwa. Na ndi tikala mumba yakwa na Eric na tuivo ya ngai. Ngai nokuoteja. Twakia nai aini etuthibasa. Chicha kimbithi. Kimbithi ne kiu tukia nai na tuitha tu yaboy. Nikuitha na kama mumaitha ndeba utea tu siaisi. Tukia nai. Na hiyo yote ile, ona wona niende nesa, Albanas mboye. Asanzi pia songa ngembeni kana ngine baloki nete. Lakini ndo wakila za uweka ndo kakwa. Oka ndo kani nino wakito ukriti, wendo sovyo sindu, wakito kwendo mbunya nzevi, kuma nzevi. Aita tusaidia. Tupo janie, tuenda ne, nyandiasa ya kana ona ntiona inguma nyandisisi mwa Albanas. Ndisisi ni. Nukwila, ndisisi. Ndawa kupita nundu nyangaila kuima nandisa kweka kendo. This is it. Lakini ni kuitha nini so langu dhaitha. Okay, that when you take Zipora to hear. Ona no umbe tana nyanga yema kuwa kuina chathini chaku. Ngegalo wabuiti, angalono ona langi mayadhi mwona mwoma nini. Yes. Ngei ambikite kiasi ya kuwa mbo kitha nini si kuitha.
pala no ni yona ni yoneki mau kama magula nuni tenga iwate yo ni ni yona no ni yone cha wonyi ka bora ho kwenye kule kibali wewe wewe uta utamwini udole dano mena ngona wangida dano mena ngo ah ma ina way ndani ndana tulile mundu ngo pole waji vindu ma I'm sorry ndiye si kethi wani wambetie cha thine nae makuka mundu si athini so mbingi maybe nina kwatanite na nenda mundu nani kwendo mbeti ocha anda vyote ni mundu akuda niona program si akwa anda vyote ni ngoka labda na makosie ki kulio thi cha thine but ndi kuisilaga nabe mundu na atula ngo nyembe ndizi nzuku malbanas tuweze dhani kalila mundu nambe mundu sikazi ni mina ni apa pa macho kwa macho ndizi nzuku na endapo mundu wetana muziki akanda ya but I'm sorry ndani tawo kaja rede kwa ku lakini ukanda basa vera time yes okay. No mbe tu we why I like that wisdom of her elanga yue uke uke respond makugulo wako ni mwenda lakini ni sawa mama mama na ndio mashabiki mama na kuwa ndio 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 sure I like that wisdom ina she's responding the question well. I'm going to go to the house. Kana yogie. Kana yeye nivike. Tayuye wani kundu kwito wa siandona kuema thikone yangi. Yani nivika on time ukethenye ni ngwatie position na naboya. Wethe muivika hainya kondo sienze vyo. Bas. Nenda ndumba wa ngono ile twa kabilo lakini ndo nambo dika kilo. Nenda ndumba kwa ndo wito wadi kio. Oh my god. Ni wadi umwe utingiza wako katingiza kwanza hiyo hapa ile wenu. Iya nyi. Ah nizipa ndangota. Pale umukura benja ni waya seni benja ni mai kutoka na Nairobi salimia Zipora Eric sana amesalimika amesalimika. But kwangu asengete sisi Zipora munono yumu na naite. Etu imanda. Twimanda twine twimanda na twine kwa ndao ni lakini twa Patrick kumanda kosia wa gige mwenye kula winyo tembandi ai mesembandi ma lo ene kosia uya bukoma bukoma kitoko na mna hiyo naangalia hapo kamba TP wakiwa unakula kaukali kidogo tu na mna hii kitoko wasalimie sana wamesamilika na nitakuja basi enda huko ndo vige bungoma nikidozi ile watu wake mkiita wa pe my brother ibucheva chevakali bau my young brother ebau saidi isu sion kwa twanete bukoma ebu police ebu bukoma yeah. Basi kando kwa nani ndo ndio kumakuti endi andino kile wadilato zomi nago ni kabilo ndi twendi mi ana kobu amen nikaenda tenoke twendi tuma ku ni maleje mazembe kwa leo kanisani asekana tumesamilika watu wa Pukoma watu wa Pukoma mmesamilika wamesamilika kwa watu wa Pukoma yeah. Na tunakuja tualete na watu wa Mavoko AIC bado tunakuja mko na tuseliwe ndoke kitoko na ingogo anuma AIC mako ni jazi tukete exactly nikinoje watu wa Tanganyika ikati watu wa mito wa video ndio ndio. Itakuwa njia ya pale sikuombwa na yeye hapa niko kuchika. Thank you. Lala mundu wa tabu. Lala mundu wa Yesu. Lala mundu wa tabu. Lala mundu wa Yesu. Witana mundu wa tabu. Witana. Nyamuzia hiyo munde. Bwana kidika kunima kwenda. Thank you so much. God bless you Kamba TV for supporting artists. Amen. Ah, you as long as Diva te maka mno. As long as Diva te maka. Me amebio. Exactly. Zibo. Yes. Wow, wonderful. May God bless you Kamba TV for supporting artists in a big way. Bado. Twenty one on one moment, you don't know it. By the way, I'm going to take a little more.
Akitu mwono mbega lukutuwe kwa mwono maina. Exactly. Na wasi oka di. Na wasi oka di. But no, tu utethe nyambado. Itu uku need. Na no ni need. Sure. Ilo siya kusia mjeka zikura. Ya. Nyendoni ilo siya kusia mjeka. Nige nani mwene yuwa yolongo ono tingewe tetwe. Nye ndito ndanako wa majabiki. Ya. Mandi to ndanako. Nienda kwa siya. Nienda otuma. Asia isia. On the fans sionde palama imatusia isi nendo matuma katika YouTube channel chakwa nitwa Zipora Eric katika YouTube basi chakwa sionde siba u no ungu ate kwa metuki and all like basi chakwa pena subscribe yiba walito mivinia nikuna ningu ndiye kiamba dingi mbingi katika YouTube ukethia wekea wabina subscribe ikakwa update yana kia wadi mpya. So it's not nzi yemwe auto promote. Sure. Katika Facebook ni Zipora Eric. Yes. Kila mahali ni Zipora Eric. Instagram, Twitter, zote ni Zipora Eric. Yes. Na ndi manenga namba ya skiza. Yes. Isi ya skiza peke yake. Yeah. Wako na 0716 670 856. Mm-hmm. Isi ya skiza. Ukako na wazini ya 11. Kiss. Ukavini ya 0716 670 856. Thank you. Shiki kamba, kikisongo. Kikamba jesi. Yes. Wabini ya nambesu. Na hivini ya 11. Ukedhi ya tono kwa tasikiza tune. Siamba thisu sionde. Yeah. Siva uu. Na enda nikiendo ya ndongule through simu yesu. Yes. Ni SMS. Isu nduka wakone. Yes. Yeah. Nundu yesu ya wazawa. Isi. Yes. Isu nukwa SMS. Ama sikide mwini usu sana. Mm-hmm. Leta uwa. Na kete ka. Mwana mawembi mwene. Okay. Thank you so much. Nimesalimika sana. Yeah. Pia mbeli ya tutu kutuwa mwa Kenya. Nye ni andro inki. Kenya wendi watatu. Nye ni kete familia kwa. Miungu ambia yo. Eric. Yes, yes. Na familia kwa. Nini si sayuni asaya kanisani makili ya kumaluka. Yes. So ni mwende ibada nseo na ngainamu tevye. Mm-hmm. Nina friends from all over. Yes. County siondesi ya ukamba witu. Yes. Nina fans makila haina. Onalame diaspora. Yes. Mwende na makethe sitwanya Yesu. Ndiye na ni specific. Sure. Nama ikuona tanama mm-hmm. mena. Sure. Lakini nikeitha family sieli. Mm-hmm. Yes. Family ya mwane kikuma mbuwa kulanzi ya itwe. Yes. Na family ya nzube. Yes. Kuya kalama ni kuni twa itwe. Asu ina makethia. Asu mwana space. But the rest, iwe mwia recognize ni kuitha mwia ndo mako inyonde. Yes. Na ndito ono mutamu kumutamu ka inyonde. Sure. Na kikosi cha kwa nina makethia. Latu ina mwando ni wani mwende te. Yes. Ni kuitha mwende the ya saudhuku. Zipora Erika, tuna likatwe mwako na mwami ungewe ita wa Rachel Mulewa. Nake, still, ondo Zipora wakia. And also subscribe. Exactly. May like, may comment. Yeah. Pia ungetu hii bulu ugeta wa double K. Mm-hmm. Like, comment. Yeah. Yeni na isi basu mwami. Yeah. Tafadhali ya zema hitu tafadhali. Itua kana hii. Natuwe kwa hivu. Yo lamba hitu wa mukamba tu kwa kasi ya na sito. Yeah. Imagine kwa hivu mtu Zipora ni wa mdingi. Kaka ni wa accounti. Yeah. Tuita na kemdi ina mitambo ni. Na maybe ndezo. Ezo yeah. Ndazi ni wako. Lakini nunu kwa hivu wa mwenye. That kibali. No tumuaka. Yeah. Tuwe kwa hivu mtu. Na isi suongeo wa hindi ni eno story ya. Hini ni maizi hati. Musa isi. Nitiwa ya mwe la babu ito nitiwa kena muno kamba pachipu kamini. Exactly. Nudu ito ino prezo tuwe kamba. Nudu mwende one na Zipora ni mwende Zipora. Nina chathi uka. Nendo longi, for example, nenda purity kata yiko purity uka nina chathi. Nenda Rachel, Rachel uka nina chathi. Na maisi yomba nukia. Nudu ya ni watoto wetu. Nando maito. Nitiwa ya nina mo. Atuwe kekosa. Nini nina isi hati. Yesu Kristo baada ya leo nesie kwete wakila kivati ewa. Yesu kina matu. Tacho sabo. Ana isiye ulat we shua chindene kosa ose yeah. Bia na kikima na Yesu ambio kuma na andika tese andika imyo we munu wesi ono mundi. Ya. Yeah. Tetuye ke ipoto la kitane toki mando maito. Shua. Tuye tetuye mambe kumaka dini wa kila kitonde. Nye kawanti bini vikaba u. Alama ya dhama yenda kuina nikitu wa maya ni current. Nime yes. Ndukone utena mbesa siya kuthi kuambia studio kona tuota ka make. Uh-huh. Tuambie bautu ikutoa kwenye warambi kanisani. My first album na kitu kwenye warambi church. Yes. Nienda kukweni karenji we mwomba na we namba thisi yaku kwenda kuina. Mm. Wow, ila namba na nenga na. Yes. Wow, angulio kinu nye ndona, ni ndona kusungia. Na ndi utumo katika studio, sila tuenda huko ni ombadhi. Yes. Mwendo muka record. Enda wane nena producer, hizi elesie.
Ndukethe wina mbesa imbingi enda womba ni silingi omwe wapatwa ngili 5 tanda tu. Wathi omuno okune no kaambia ku market usu. O kabola kabola so twithi kibina na twithu kumangai. Twi yumite na kengai kwa kweli ndakatutia. Thank you. Yeah. Nenda utia na wathi wito wakabi look at me. Nenye bundio cho kaili mitambo ni. Asu mungu utia ni sebe ni. Tuka kumana mudhani wawo nindi inatu mungu cha muka mkama ni kwenye mudhina musio. Yeah. Na wakwela. Zipora timu wapani na aku. Yeah. And my grace. Yeah. May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Mwabika ya si mabuko. Na watu na songa, na watu na songa, na watu na songa, tumine nesa mawe.